kuwa huku mjadala kuhusu usalama wa vyakula vilivyobadilishwa vya nasaba maarufu GMO kizidi kushika kasi, wakulima wa mahindi katika bonde la Ufa wamejitokeza kuelezea hisia zao kuhusiana na kilimo hicho, wengi wakitaka hilo kuangaziwa upya. Collins Lusweti na mengi zaidi. Baada ya serikali wiki hii kuidhinisha kilimo na uigizaji wa mazao na vyakula na kufutilia mbali marufuku ya muongo mmoja iliyokuwa imewekwa kutokana na hofu ya kiafya, hatua hii ya serikali inaendelea kuibua hisia mseto, huku sasa wakulima kutoka eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, wakielezea hofu yao kuhusiana na hatua hii ya serikali. Kama watasema anauza bei nafuu, kwa sababu hiyo bila inatengenezwa inaweza saa nyingi na itasaidia kukua na chakula kingi, lakini pia tuone madhara yake. Sioni si chakula peke yake shida ya Wakenya. Inaweza kuwa tena inaleta madhara ambayo kesho itatatiza vile watu wetu wataendelea. Wakulima hao vilevile wameitaka serikali kuzingatia mbinu mbadala katika uzalishaji wa chakula nchini. Unajua hapo awali wakati wa President Kibaki waliweza ku grow the economy, lakini ilikuwa mambo ya funding kwa wakulima kutumia teknolojia ya sasa. Haikuwa shida ya mbegu. So ningeona waangalia kabla ya waingilie mambo ya mbegu sana, waasingatia vitu vingine ambaye natakiwa, ambaye nafanya kilimo inawiri vile ilikuwa nanawiri, na hiyo ndio itakuwa bora. Kadhalika wanatilia shaka uwezo wa wakulima kumudu kilimo cha GMO. Serikali ingefanya utafiti ya kutosha na kusikia maoni ya wengi vile mambo inaendelea kwa hiyo, kwa sababu tunajua hii mbegu wenye kutengeneza ni kampuni chache. Mimi najua ilikuwa Monsanto wakaungana na Bayer ya West Germany, na hawa sasa wanaweza kuwa na monopoly. Na ingawa bei inaweza kuwa na labda kwanza itakuwa bei juu na wengine baadaye itaweza kuwa chini, lakini ile monopoly mimi naona italete matatizo kwa wale watu ambao wanatumia traditional indigenous crops. Collins Lusweti, TV47, Nairobi. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, tuingie viwanjani.